qaar ka mid ah dadka qaarimaha siyaasadda ee ismuun goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in ay maxkamadda ay geyn doonaan loolan ka dhana golaha wasiirada oo soo magacaabay barasaabka Mombasa Cabdisamad Sharif Nasir. Sisi tumeshaandika petition, tutai submit to the court most probably tomorrow kabla hawa wa nominees walochaguliwa na kina Abdusamad hawajaapishwa, tuta submit ninino zetu petition yetu. Sisi kama wananchi wa Mombasa tunasema baraza la mawaziri ni watu wametolewa sehemu nyingine na ni kinyume na katiba, na tutaenda kotini kusimama nalo na kupinga jambo hili kwa pamoja. Hii ni kuunga mkono ndugu zetu wote wa pwani, kama tunavyoimba kusema kwamba haki za mpwani lazima ziangaliwe. Lakini wale wanati wa mji kindakindaki atukuona majina yao, even though hata kina mama wanchukuliwa wawili tu. It means hapa Mombasa sisi kina mama wengi wa Kiislamu mabubui wengi atukusoma. Na mimi nataka kusema hivi, nikimaliza maana natoa nafasi tu alafu nitapeana kwa wenzangu ya kuwa tunamuon, we are warning Abdulswamad, we are warning you, we are warning you as a Mombasa resident, now it is too much. Na hiyo utauzi wako ya waziri hao aliowachagua tutai nullify. Kulan kan loo qabtay hotel ku yaala magaalada Mombasa ayaa dadka ka soo qayb galay waxa kamid ahaa Cabdisalaam Qaasim oo xisbiga Wiper oo tartamay xilka sanadnimada ismaal goboleedka Mombasa. Now we must be respected. Yeah. Na tunasema mtu wowote ambaye atakwenda kupitisha hawa mawaziri wamepelekwa katika parliament yao without proper public participation, we will make sure that they are not sitting there anymore. The time has come. The time has come where mwananchi atakuwa na sauti kuliko wale ambao wamechaguliwa. So kaban qabayaashi kulankan lagu diidan yahay wasiirada cusub ee magacaabay barasaabka Mombasa Cabdisamad Sharif Nasir oo tawan wasiir ka kooban ayaa waxa ay sheegeen in 750,000 ay ahayd inuu siiyo dadka ka soo jeeda ismaamul goboleedka Mombasa, saasi awgeedna ay sameyn doonaan maalinta bilihii ee Arbacada iyo weliba sidoo kale maalinta Khamiista. Dibadba arrintan ay ku diidan yihiin oo ay ka dhigi doonaan afafka hore ee dhismaha xafiisada dowladda ismaamul goboleedka Mombasa. Kuhusiana na maandamano ya kesho, kutakuwa na maandamano makubwa sana katika Mombasa hii. Barua ni hii hapa, tumeshapeleka kilio chetu cha maandamano. Hii ndio barua tuliopeleka. Tunataka kufanya maandamano, na maandamano hayo tutayafanya siku ya Jumatano na Alhamisi. Maandamano yenyewe yatakuwa ni sit-in maandamano. Sisi hatutozunguka barabarani. Sisi tutakwenda kukaa katika Mombasa County Assembly. Wake na waume tutakaa pale. Hawa walochaguliwa mabanyenye, watoto wa kina Raila Amolo Odinga, kina Pauline Odinga, kina nani, wote waliochaguliwa tutapingana nao mpaka wananchi wa Mombasa wapate haki zao. Golahan wasiirada ismaamul goboleedka Mombasa ee muddo dheer laga sugeeyay inuu ku dhawaaqo barasaabka Mombasa ayaa haatan waxa muuqanaysa in ay la kulmayaan caqabadihii ugu horeeyay. Hadii ay ka gudbaana ay hortaalo shaqooyin ay ka mid tahay sida ay wax badan uga bedeli lahaayeen magaalada Mombasa iyo horumarkeeda. Maxamed Cabdi Bootan, warbaahinta Istaa, magaalada Hebeed, Mombasa.